majina naitwa Peter Mlerwa, ni mkulima wa kijiji cha Hasamba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Nimeanza kulima ile zao la kahawa na miaka mitatu, na nilikuwa nikitumia mbolea za aina nyingine, lakini sasa hivi kutoka mwaka jana nimeanza kutumia mbolea ya kampuni ya Minjingu. Mara ya kwanza mwezi wa pili wa 12 nimeweka mbolea ya ya Coffee Plus NPK, kampuni ya Minjingu. Mwezi wa pili nikaweka mbolea ya Kenny Plus, kampuni ya Minjingu hiyo hiyo. Mara ya tatu mwezi wa tatu tarehe 15 nimeweka tena Nafaka Plus. Ndo matokeo unayoona haya. Nimeanza kuchuma sasa hivi kuvuna. Mavuno haya naona ni tofauti na miaka mingine, miaka niliyokuwa natumia mbolea za aina nyingine. Lakini mwaka huu naona shina moja naweza nikatoa kati ya kilo moja na nusu hadi kilo mbili, na siku za nyuma nilikuwa napata kilo moja. Kwa hiyo mbolea ina matokeo makubwa sana, na ninashauri wakulima watumie hii mbolea kwa sababu mimi nimeshaona matokeo. Lakini pia mimi ni wakala na kampuni ya Minjingu, nauza hizi mbolea. Duka langu liko pale Vwawa mjini, na mimi mwenyewe nazitumia. Mimi wasiuzi kitu bila kutumia mwenyewe. Sasa nimejionea matokeo haya, na ninawashauri wakulima wenzangu mkoa wa Songwe au nchi nzima, mtumie hizi mbolea za na Coffee Plus za kampuni ya Minjingu ambazo zina matokeo makubwa kuliko mbolea za aina nyingine. Shamba hili hata ukiliona leo hii unafikiri mwezi wa tatu, majani yake yamekuwa green sana kutokana na mbolea. Ina maji mengi ya kutosha, ina virutubisho vingi, na natarajia mwaka kesho majani yalivyotanuka nitapata mazao mengi zaidi. Karibuni sana kutumia kampuni mbolea ya Nafaka Plus na Kenny Plus kwa ajili ya mazao yetu ya kahawa. Ushauri wangu kampuni ilete mbolea kwa wakati, tuweze kusambaza eneo kubwa, wakulima wapate mapema, na pia bei za ruzuku zimesaidia sana. Serikali imesaidia sana ruzuku kupunguziwa. Hii mbolea kwa bei ya kawaida itakuuza 120,000, lakini kutokana na serikali kupunguza bei kupitia ruzuku tunanua kwa shilingi 76. Hapo ina maana na mimi wakala napata faida kama shilingi 5,000. Kwa wafanyabiashara wenzangu mliko popote, hii mbolea ina faida kubwa, ina faida kwa mkulima, ina faida kwa mfanyabiashara. Na mazao yangu haya mimi nikichuma napeleka kwenye AMCOS. AMCOS tunakusanya tunapeleka kwenye makampuni, inakobolewa tunaenda kuiuza. Na hii kahawa ikiwa nzuri na bei inakuwa kubwa. Unaweza kuona kama mwaka jana tulikuwa tunapata labda shilingi 4,000, lakini mwaka huu natarajia kupata zaidi ya shilingi 6,000 kwa kilo. Mimi nafikiri hii mbolea tuitumie, na shauri tu tumie, na kampuni ilete mbolea kwa wakati, ienee sehemu nyingi nchi yetu.